Godha tena! Godha, Godha! Manze, mi nataka kubonga mambo ya Kimani Ichung'wah manze. Kimani. Yo mambo ya Kenya naona anaenda kupatia na Mukuchu. Sina huo. Na unataka... Sasa Mukuchu tena kusema ni. Wewe toka hapa. Wewe toka hapa. Wewe na ngoja huko. Naona anaenda kupatia na... Hii mambo yenye naona anaenda kupatia na Mukuchu nyuma ya hema. Anataka vijana wakamuharibu nini movement. Haiwezekani. Juu tunaandamana na tunaandamana vizuri sana. Hakuna penye tunabamba tunabeba nini madimanga. Ameona nikibeba madimanga niende nikaribu nini. Ama ameona nikitumia ngono pahali. Nibebe dimanga nayo. Hakuna. Hata bagula sijatumia, si ndio? Na ni kwa nini anapatia vijana Mukuchu? Wakuje waharibu nini? Kimani Ichung'wah. Wataka kutumia Mukuchu. Yo Mukuchu watu inao. Hata kauta ileta, by the way unaweza leta idea fulani. Uleta Mukuchu upatie vijana waikule. Na tu resist hiyo kitu. Hiyo kitu hivyo ndio inaweza. Endelea tu kuzileta na tutaziresist hivyo. Alafu kitu ingine, nataka kusema mambo ya Zakayo. Zakayo nimesikia alikuwa pahali, anasema anataka vijana ati wameet nao. Ah, mimi naona ikiwa ngumu manze. Sioni tukiweza kumeet na yeye. Zakayo manze, eh. Iriba yako, haina idha. Naona tu ikiwa ni kui finish kui malo. Nafikiri ukisema ati meet na sisi. Haiwezi. Hata hiyo state house, sioni. Mimi nafikiria weka mweri yako wangu. Usikia venye nalia. Juu ground hujaniachia Mukuchu. Kuja area kwanza. Ama unitress kwangu makejani. Kuja unitress kwangu makejani. Ndiyo ujiwe venye nalia manze. Sina Mukuchu kwa pori lakini sizitaki na sizinao. Na ujiwe ni jibaka jag manze. G after jag. Na design yenye nataka niseme kwa MP wangu manze. Wakandara tena. Takani ambie MP Wakandara. Manze kuna rotejo. Wasee wanalia sana. Unaona hakuna miliko manze. Miliku. Hii miliku manze inafaa itoke mashambani. Ikuje. Ikuja jiji, Kanairo. Na hii Kanairo inashindua. Tunashindua kuilea taju yodo reju. Haijaundua. Sege, sege wajogona manze. Nataka nikuambia nilikupigia kura ndiyo. Nilikupigia kura ndiyo. Kitu wenye nataka nikuambia manze. Tulia. Manze kitu wenye nataka nikuambia sege wajogona manze. Na Jolly vote yes. Lakini ujue. Ujue Tuesday manze. Kuna wase wataka mkwako kwa maofisi wa kiproset manze. Hapo hivyo Kandara usikuwa umejificha. Kandara si kitu ngumu. Kuingia Kandara town will not be a hard thing kuingia. Na kuambia nda donjo ndani. Na donjo ndani na nina? Na finish na malo manze. Misi kuji kukufanyia moto kwako manze. Ah, manze kuna kitu ingine tena nataka nibonge na manze. Kimadha tang manze. Kimadha tang. Ah, kwena kelode ya dagwele manze. Kimani Ichung'wah. Omenye, ah, omenye. Maudumasi olageli ya kurehe mtani. Matige hoteka. Nuwa iguo. Nuwa iguo. Tige orimo. Otige ori. Orimo nasikona uwa. Nasikona uwa na ila diza. Design Kimani Ichung'wah. Yoko garamo siye. Design kai.